Agora nessa segunda. Ndiyo maana tumekutanika pamoja ili tuweze kusujudu Bwana wetu ambaye ndiye tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutarudi mahali pengine ambapo tumeambiwa nitauliza swali. Nani angependa aombee maombi ile inasema roho kukataliwa atoke? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Roho kukataliwa. Anajua kukataliwa, unaweza kukataliwa kwa sababu nyingi. Wewe ni mzuri ama ni mbaya? Mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na swali langu huwa nauliza ikiwa nafanya kitu kizuri na nimekataliwa, ule uzuri ni ufukuze? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nifukuze ule uzuri utoke ndio mtu anipende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno, nikuambie neno la Mungu. Ikuchome sana. Asa ile kwa regret niseme ile neno nimesema la Mungu itoke kwa zakati sikawahi kuambia mtu na hiyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni vizuri sana tukae macho juu, kama nilipokea kitu kizuri nisitamani kitoke kwangu juu niseme nipende watu wengi ama watu wanipende sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile kitu kizuri nilichokipokea hicho ndicho kinaniandaa kwenda. Lakini kama nitakiambia toka enda, basi mimi na yule mwenye kutaka anipende, ndio maana nifukuze kile kizuri, basi sote tuko kule jihana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitasoma kwa haraka hapa, sijui nitafikia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa 12. Aliye na Kiswahili akisomea mahali hapo. Akisomea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna Kiswahili. Bali basi sasa tutasoma. Lakini sisi hatukupokea roho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hatukupokea roho wa dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, maksudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nayo twayanena si kwa maneno yafundishwayo na hekima ya kibinadamu, bali yafundishwayo na roho tukiyafasiri mambo ya kirohoni kwa maneno ya rohoni. Tukiyafasiri maneno ya rohoni kwa njia ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayatapokea mambo ya roho wa Mungu, maana kwake hiyo ni upusi, wala hatuwezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hatukupokea roho wa dunia hii. Na Paulo akarudia akasema na roho ananena juu ya roho. Hapo kuna utofauti. Roho ananena juu ya roho. Kwa hivyo Paulo anazidi kusema ya kwamba hatukupokea roho wa dunia hii. Na kama ni maneno ya roho itatambulikana na mtu wa aliye katika roho. Itatambulikana na aliye katika roho. Lakini mtu asiyejua mambo ya roho ni upusi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini mimi niliyeokoka, wewe uliyeokoka, mambo ya roho inaweza kuwa upusi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sasa niweze kushika mtu hapa, nimlete hapa. Mwingine niweke hapa. Maana inatakiwa mtu aliye rohoni. Kwa nini tunafikia mahali pa kuhangaika? Ama kwa nini tunapotea njia kila wakati? Maagizo ya mtu wa roho na mtu wa dunia imetofautishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuta mtu aliye ndani ya roho pia anaenda tofauti na maagizo yaliyo ndani ya roho. Inafikia mahali mambo ya roho, utakuta mtu ambaye anatembea katika roho wa Mungu imekuwa ni kana upusi kwake. Na hawezi kufikia mahali kile anachokitafuta akihesabu yale anayoagizwa na roho, basi hawezi kufikia hadi za roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana utaambiwa roho anasema hivi, na tena pale kuna matakio kutatafika vipi. Tunahitaji unaposimama umeingia ndani ya roho wa Mungu, roho wa Mungu anapokufundisha. Maana tunaambiwa roho ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ni nani? Maandiko yanatuambia roho ni Mungu. Na akiwa Mungu ana kile kitendo chake, yani character yake pia. Ana maagizo yake pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingia ndani ya roho umeingia katika sehemu za Mungu. Na ukishaingia pale kuna character pia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ukishaingia kwenye character ya Mungu, pia kuna maagizo yale unafaa kuagizwa na roho wa Mungu. Maandiko inasema hivi, wakati ulipokuwa ukitembea zamani, siku zile ulipokuwa ukitembea, ulitembea vile ulipenda. Maandiko katika kitabu cha Yohana. Ulitembea jinsi ulivyopenda. Lakini sasa baada umekuja mahali pale utafungwa mkono, mahali utaambiwa aenda ndio utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo pametufikisha mimi mwana wa Mungu. Maagizo ya Mungu inapofikia kutenda yale maagizo inaniremea. Ikishaniremea, kile ninachohitaji kwa Mungu kinakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji wa maagizo ya Mungu. Maana wakati ninaposema nimeitikia, hapo tuchukue mfano wa mtu mmoja asiyemjua Mungu, Namani wakati alipokuwa mgonjwa, hitaji lake lilikuwa nini? Kupona. Wakati alipotaka kupona, kuna wale waliambatana na yeye, washauri wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akitembea, hao ndio wanayomshauri, fanya hivi, fanya hivi.
lakini ni wafanyi kazi wake. Akitembea, hao ndio waliokuwa wakimshauri. Akienda kwa waganga, ndio atamwambia anatakiwa toa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mganga akimwambia na wanamwambia toa. Alipofika wakati alisikia ujumbe kama vile nilisikia ulivyosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu nikausikia. Aliposikia na akajua pale kuna uponyaji. Hatari hiyo iko ndio hiyo. Wakati aliposikia habari ile akaanza, wafuasi wake hawajamwacha pale. Ulisikia neno, kuna wale wanakushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno halikushauri. Lakini kuna wale wanakushauri. Akaambatana nao, akaenda nao mpaka mahali alipoambiwa nabii huko. Kuna yale alikuwa amepanga. Anataka nabii amfanyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vile nabii anataka, lakini anataka nabii atende atendewe vile nabii anavyo yeye anavyotaka. Alipofika pale nabii hana shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii hana shughuli. Kazi yake ni kuendelea. Alipokuwa akiendelea, neno linasema alikasirika. Naamani alikuwa na jambo la kukasirika. Hiyo mtu hajajua Mungu. Lakini kuna maagizo iko mbele yake. Akifika pale ataambiwa jambo lile atakayotenda sio vile anataka. Anataka atende vile ataambiwa na kuhusiana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. It doesn't matter, utakuta yule mtu anakaaje, ama neno litakuja kwa unyofu namna gani, ama litakuja kwa nguvu namna gani, lakini unatakiwa utatenda vile litakavyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika pale nabii ni maagizo alituma, akasema enda mwambie hivi. Hakutoka nje, akakasirika. Kule kukasirika, akaona lile naambiwa, akafananisha na kule aliyotoka. Kuna mfano wa vile vitu naambiwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hitaji. Wakati wa hitaji na lile agizo ulilopewa, lile unalohitajiwa kutenda, basi uliyoyapitia yote yale uliyoyanenewa na marafiki zako yanafunga macho mbele zako, haufuati maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Shida za Naamani zilikuwa ugonjwa. Amefika pale anataka familia yake ndio itafuatwa ili aweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wewe uko na haja. Umepita kwa mangapi? Marafiki wako nao, wale wanaokushauri. Hapa si kwa nabii lakini ni kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuagiza kila siku, tenda hivi ufikie yale unayoyataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoambiwa, maandiko kusoma kitabu cha Zekaria inasema ya kwamba Mungu anawapea zile ahadi, na wakati mnapotaka kuzitumia mnatumia kwa haja ambazo si za kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile ahadi sasa, kuna yale uliyoyapitia, yale uliyoyasikia, wale wanaosimama nawe umepitia nao kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati hata amani inapokuja, ukiambiwa amani inakuja, amani sio mtu, na hata ana maudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiambiwa amani inakuja, wewe hauwezi kuijua yule amani ni mtu fulani ama anakaa hivi. Hata ukipitana naye utarudi kwenda kulia.
nilikuwa natafuta amani. Na kumbe amani nilipitana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hapa ipo inakwambia kwamba hautaingia pale kwa lile neno kulingana na unavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini utafuata lile agizo la lile neno. Ukisha kuingia kwa lile neno, neno ndilo utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naaman akafika pale. Wale walipofika wanajua kuna amani hapa. Naaman akataka aingie ndani ya maji, tena moyo unakufa. Ana change. Baka wale aliyokuwa naye wakamwambia fanya vile nabii amekwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda hivyo ulivyoambiwa. Alipokuwa akisitasita akaambiwa fanya hivyo ulivyoambiwa. Alipoingia ndani ya yale maji akitoka, maandiko inatuambia ya kwamba alikuwa kama mtoto mchanga. Kwa kufuata agizo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa shida, wakati wa jambo fulani ama janga fulani imekupata, kuna ushauri mwingi ule utapewa. Kuna kule kuongozwa miongozo mingi. Lakini wewe mwana wa Mungu sio kama Naaman. Maandiko sijawahi soma mahali inaniambia Naaman alikuwa amemjua Mungu. Lakini vita ndio alikuwa mkali sana. Tena akiongoza vita lazima atashinda. Lakini wakati alipofikia wakati wake wa kuweza kufikia yale mazuri alikasirika. Je, wakati unapopewa neno, neno inapokufikia ndio litakufikia na utasikia ukikasirika ama utasikia halifai kwa Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo naye akasema kweli kukasirika kuko. Maana ile inatakiwa uweke assignment ba yako na signature ya kusema ya kwamba nimekubali vile neno linataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kitabu kingine inasema hivi. Kuna mmoja aliyependa yani kukaa vile maagizo ya Mungu ilivyotaka. Wakati alipohitaji ni ombi anataka kwake. Mwenye kuomba alisema kulingana na vile umwaminifu pona fanikiwa na vitu vyako vyote. Ile kazi kubwa inakuja kwa upili ni kwamba katika jina la Yesu toka, maana uaminifu umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kama ningesimama na nisimame ndani ya ule uaminifu, neno likija ni langu na niliunge mkono na tena kazi, nitakuwa mwepesi sana. Hakuna kilicho kigumu kwenye neno, lakini ni ngumu maana wakati ninapokuja nikija. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hafurahi ameingia kanisani, lakini si wote wanafurahia neno. Neno likija aliambiwa hiyo anahubiri aliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno aliambiwa ni langu. Mpaka unaenda ukiwa umenuna. Bwana Yesu asifiwe. Umekasirika ama hujakasirikia hilo neno? Bwana Yesu asifiwe. Inabaki ndani yako uzito ambao hauwezi kuponya. Wakati unapoambiwa lile neno linafaa lipate mahali litaingia. Wakati Naaman alikubali, alikuwa mtu wa kusawishwa
wakusawishwa. Nasi watu watulio okoka, pia tutasawishwa. Tutasawishwa. Uwa, tafadhali kubali hii neno. Hii neno kwa kusawishiwa, kusawishiwa. Pembelezwa. Neno inangoja atakayeli kubali. Afuatane nalo, atende jinsi ninavyotaka. Huyo mtu awekwe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kama kusema niko gerezani, nimepata wa kunifungua. Amekuja ameingia gerezani, anataka nifungue. Nikifungua mlango anafunga. Nikifungua mlango nimekuja nikufungue, nikifungua na wanafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu wa Hebrewia anasema, na kama huu uponyaji uko mbele zenu mkubwa kama huu, msipoujali. Msipoujali. Ndio sababu maandiko yanasema, na nyinyi kwa nyinyi msigombane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiwe wa kusikia neno kama hilo ndani yako, badala ya kulipokea ndani yako ni kugombana. Alikupata mahali pa kukaa, lakini kijuwale ni kugombana. Sasa unagombana. Ninataka nipate nafasi kama vile nilipata ndani ya hayo nikakaa. Baada ya kukaa, akipatwa na shida anataka ufanisi, anaambiwa kulingana vile umekaa na utakatifu, barikiwa. Roho yako jinsi ilivyo, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu anazuiliwa kupata ile baraka ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi mwenyewe naweza kujizuia. Wewe unaweza kujizuia. Kuna roho zingine zinakaa kama redio, zinakaa katika matangazo. Ukitembea ni redio asili. Ile aliyosikia, ile aliyoambiwa, ndio anaenda mikono akifanya. Sasa anaongea yale aliyosikia, aliyoambiwa. Kama alitusiwa, haya ndio ataenda kitupa tupa mikono. Yamemjaa moyoni. Novakat ya Yesu kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana kila saa amekaa mtu akisikia ni neno ni kukasikia ni neno. Kuna mtu anaingia kanisani, akiingia kanisani hata hakuna wakati atatoka na lile uzuri, yani baada ya kusikia neno, ile neno likimchoma, anataka lile litasema barikiwa. Na wewe mwenyewe katika kubarikiwa umepana mlango pia. Sasa hawezi kupitana. Baraka zinakuja na wewe umepana mlango. Lakini ukiulizwa nataka nini, nataka baraka. Lakini mlango sio wazi. Ezekiel akasema, na hao watu wakati wanapoisikia injili ni kama wimbo wanasikia. Wakitoka nje hapo kwa mlango, ile neno limesahaulika. Ukiuliza mtu wamehubiri nini? Nikumbushe. Lile neno ulilosikia ndio likuwa nataka likufaidi. Lakini sasa umeiwacha, haukusikia. Ukifika nje hauna. Maana yale yaliyotaka kuingia haukuwa na haja nayo. Lakini kanisani uko na haja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia kitu, si haja, neno ndio haja. Kusikia neno ndio haja. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilika ndio haja. Na kufuata ule ushauri wa lile neno. Neno nasema kwa ajili ya neno mliosikia imewafanya kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujasikia lile neno, basi unakaa ukiwa mbele za Mungu mtu mchafu, maana utasafishwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo ninataka nikuoshe, nikuweke huru. Ukiwa hapa, huwa naambia kila wakati, kukaa hapa ni kama kukaa kwa stage, unangojea siku zile atakapokuja. Ni mbio, nataka kumuona. Wengi watakuwa ni kumuona, kuna wale wanataka waandamane na yeye. Sasa hapa itakuwa wewe ni kuamua naenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ni wakati ambao uko mzuri, ambao unahitajika mimi kusimama na kujua niliitwa maagizo fulani. Niliitwa nisimame hivi, si kama nama yule alienda kwa mto na formula zake pale, nataka kupona, lakini nataka muhudumie afuate namna hii ndio nipone. Nataka kufunguliwa, lakini nataka nione kama ni mhubiri au pili, naombe hivi. Kuna mwingine unataka kuniombea, anakuja kuniombea, ndio ni maombi peke yake bila kasukari, nitapona kweli? Maombi na kasukari, kwanza atakuliza kasukari, sio? Bwana Yesu asifiwe. Atakuliza kasukari hiyo ni pole. Sasa hiyo sio ugonjwa, utambue kwamba sio ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sheria nzuri ni kwamba niliitwa, na wakati nilipoitwa nikatoka katika sehemu ya dunia. Maandiko yametuambia hatukuitwa roho wa dunia, tuliitwa tuingie katika sehemu ya Mungu. Kama ni kushauriwa, tushauriwe ushauri wa roho wa Mungu ambao unatoka kwa Mungu, si wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio inafanya wana wa Mungu tumefungika. Kama ni ugonjwa, madaktari ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni shida fulani, washauri ni wengi. Kama ni shida hii, washauri ni wengi. Na mimi nimeokoka, ushauri wa roho wa Mungu nimeupanda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siwezi kufuata roho wa Mungu mpaka yanafikia mahali mtu anakuambia kwamba na usizingatie sana maneno ya roho sana. Lazima tena ukuze ya dunia kidogo. Na hiyo sasa ndio sasa wana wa Mungu wanaweza wakipandwa, maana onja kidogo kwa roho wa Mungu, onja kidogo kwa dunia. Kama ni ugonjwa nimegojeka, saa ile nimegojeka, nikienda kwa mtu wa dunia anakuambia aenda kule kwa mganga fulani, ukienda hapo unatibiwa tena unarudi kabisa. Wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama ni haja fulani utajichanganyisha kabisa. Mambo ya roho ilitoka ilikataa. Ayubu akauliza swali ya kwamba sasa ni Mungu yupi unayoomba na unayomkana? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu unamuomba na unamkana, uko katikati. Katika ile sehemu inafaa kuamua, kama Joshua aliishi katikati ya mambo mawili mpaka wakati wa Mungu ulipokuja. Awe mtumishi wa Mungu, asikie dua za Mungu, akubali kushauriwa na Mungu, kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ushauri utakuja, uwe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ushauri utakuja, mtu wa Mungu amekushauri na neno, liwe ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kujichanganya. Ukiingia kanisani, unapoingia kanisani, wewe ni mtu uliyechanganyikiwa. Mtu akaniambia kwamba wakati ulipoingia kanisani ukapita huo mlango, wewe umeokoka,
Nilisimama kidogo tena nikamwambia usitangaze watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujaokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama ni kuokoka amekubali kuwa ndani ya Yesu fully. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiniambia unaingia hapa, unaitwa, sio kuitwa. Unajua kuna kuitwa mwana wa Mungu na kujiita mwana wa Mungu. Kuitwa na kujiita mwana wa Mungu. Nimeokoka. Na sasa hiyo nasema umeokoka, bado haujawacha yale ambayo yanakaa na Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Titus, kuna wale wanajiunga group lakini ndani yao wanamkana Mungu. Wanakaa kumkana Mungu. Maisha yao mingi ya kumkana Mungu, lakini mdomoni Yesu yuko, lakini mienendo imekataa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno likija namna hiyo linapiga pum. Ah, hilo ni langu. Lakini baka badala ya kuchukua lile neno unakasirika. Sasa hakuna kitu limekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati mzuri tuone neno linasema roho tuliye naye si wa binadamu wala si wa dunia hii, ni roho Mungu. Na Yeremia anasema roho anachukia dhambi, Mungu anachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa ninaweza kukaa nampenda Mungu, napenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haitanisaidia popote na hakuna mahali ninapoenda. Kwa hivyo ni vizuri tusimame na tuweze kujua ule ukweli. Isiwe kama vile maandiko yanasema, na wenye dhambi wanarasimisha neno likae vile wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno likae vile. Na ukisoma mahali pengine panasema, na hata wakienda kwa manabii, wanataka manabii watabii juu yao yale wanataka. Mpaka apiwe uko hivi. Ndio atoke, ameni atoke vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafaa si vile ninavyotaka, na si vile mtu anahitaji kukae pale, lakini ni vile neno linavyotaka, Mungu anavyotaka ukae ukimngojea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naonanga hata wakati saa ile kama ni interview peke yake naenda kufanya, kila mtu anaulizanga siku hiyo ni kitu gani kitahitajika. Kwa hiyo interview, kitambulisho, barua, sahi atafanya harakati kubwa sana mpaka aone nina kitambulisho, nina barua, kama ni ile wanaita good conduct, hapo ndio aende afike kwa ofisi, ndio aweze zikipita basi aweze kuingia. Lakini kujali Yesu atakapokuja ni nini kitahitajika. Bwana Yesu, hiyo ni faith. Nini ile inahitajika siku hiyo? Hiyo harakati ilikufa. Elisha, hakuna mtu atafuta. Lakini mtu wa maarifa, saa yeye anatafuta kujua nilienda kanisani. Hapo ni wapi? Ni pa kufanya nini? Pa kumngoja mtu mmoja ambaye anakuja, ambaye ni Yesu. Hapo panahitajika nini? Niwe nacho. Hiyo shughuli iliisha kitambo. Wengine unaenda towards mpaka unakuta mtu anatafuta, kuna kitu kinapeanwa pale. Yaani hongo. Ndio niingie. Lakini maandiko yanasema mtakatifu wa Mungu hongo yake ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio utakayepeana. Ulifanya haki kulingana na maagizo. Hiyo ndio utapeana. Mwanangu ingia,
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo haki, utendaji wa kusikia neno na kulipokea na kuingia kulifurahia, hiyo ndio hapo kubwa kuingia hapo kwa mlango. Maana yeye ndio atakayekukuta hapo akwambie karibu. Ndugu ni mmoja tu alikuwa akisema hivi, alikuwa mhubiri, anasema mimi ni mhubiri lakini huwa nakasirika sana, na kukasirika kwangu ni kuona mwenzangu anayehubiriwa hatembei jinsi inavyofaa. Kwa hivyo hii kukasirika kwangu kunanipa moto, nitasimama kwa mlango Yesu akija. Yule niliyehubiria kama hakuwa anatenda vizuri, akichapwa kiboko mimi naongezea. Mhubiri huyo akasema hivi, kama Yesu atatumia kiboko anachapa na mimi namuongezea, maana hakuwa mtiifu. Lakini haitakuwa vita. Bwana asifiwe. Ni lako na mimi tujitayarishe sahihi. Kama kuna kilo kahongana huko, ni ukweli peke yake. Utafuta kutenda haki ya lile neno. Bwana asifiwe. Amen. Na watafika, wataingia pale. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo kila mtu ana sehemu. Sehemu ulivyosikia utotii ndio sehemu yako. Utapokea kulingana na vile umetenda. Tusimame wote. Kwa hivyo nitawapatia fursa kunena na Bwana. Sehemu gani unataka kwenda? Kupokea mapigo kupenda kwa mtu. Kuingia jana kupenda kwa mtu. Kama sio damu yako Yesu. Kama sio damu yako Yesu. Kama sio damu yako Yesu. Na ushindi, na ushindi ningepata wapi? Kama sio, kama sio damu yako Yesu. Kama sio wewe, kama sio damu yako Yesu. Kama sio, kama sio damu yako Yesu. Na ushindi, na ushindi ningepata wapi? Kama sio, kama sio damu yako Yesu. Kama sio wewe, kama sio damu yako Yesu. Kama sio, kama sio damu yako Yesu. Tusamaha, tusamaha ningepata wapi? Hebu mwambie Bwana kusamehe. Adhuhuri ya leo upate kibali machoni pake. Usiwe mmoja wa kutengwa wakati watu wakiingia, ukiachwa nje. Twende mbele za Bwana. Father, that I may behold before you. That Lord, I may walk upright, Lord, according to your word. That Jesus, you are the Savior who came, that I may be made whole. Father, holiness is part of me. Because Lord, I am to be there. Father, help me to rise to the occasion. We stand with you in the name of Jesus. I bless your name today, you most gracious God. I love you, Jesus, because of this day. Walk with you, Lord God. Father, that I may be true
acceptable, Lord, walking in your spirit. For Father, if there be any way that I ought to be made to be weighed, oh Lord Jesus Christ, that I may be weighed in your spirit, oh Lord. All your spirit is pure. Father, fill me to overflowing that I may walk with you. In the name of Jesus Christ, I bless your name today. I bless your Father because you are a good God. I bless your name, Jesus, today. Walk with me, wash me, purge me. Dwell in my life, oh Lord, in this mighty name. Thank you, Father, today. I give you praise. I love you, Lord, because you are a good God. Damu ya Yesu iliyo mwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyo mwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyo mwagika yaweza mambo yote. Thank you.
For you, that Lord, we have submitted to you. Father, count on us. We count on you today, Father, equally. Because Lord, spiritual with spiritual, this is what your word says, that we may weigh our ways. Father, in Jesus' mighty name, I commit the church entirely to you. That Lord Jesus Christ, we may be a committed people, a people, Lord God, that walk with you. Father, we thank you today. Bless our lives. Walk with our lives. We pray for our pastor, Lord, wherever he is today, that, Lord, you may touch his life, that you may abide his life, that you may govern and cover his life, oh Lord. Them that are weighed down, Lord, today and then in this sanctuary, Father, we pray that you elevate them, that you touch them, that you walk with them, that you dwell in them, that you may walk with them amicably, oh God. In Jesus' mighty name, Father, we thank you this day. Thank you for every session, Lord, that has passed by. Thank you, Lord, for even the session that is coming, oh God. Father, walk with us. We seek you in totality because we believe that, Lord, you are able, Lord, to dwell in our hearts and to make us whole. Walk with us from today and forevermore. In Jesus' name I pray. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. May God bless you as we meet at 3. God bless you.